Na hali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 Jumatatu ya leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2023. Matangazo haya mtazamaji unaweza ukapata moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa www.kbc.co.ke, kwenye Facebook, Twitter na vile YouTube @KBC Channel 1. Bila shaka mtazamaji, lakini mwanzo tupate vidokezo. Jamaa 6 wa familia moja wafia kwenye mkasa wa moto kijijini Tumoek, kaunti ya Kericho. Mgawanyiko wagubika kamati ya mazungumzo ya kitaifa kuhusu swala la kuunda upya tume ya IEBC. Na aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Nchenga aitaka mahakama kuzuia maafisa wa polisi kumhangaisha. Ndo mwanzo mbiu ya mgambo imelia, kuna jambo hujambo. Mimi ni Ben Chumba. Nami mtazamaji ni Sarafina Robi. Mkalimani wa hii leo ni Brian Moraro. Na mgawanyiko mkali mtazamaji umeibuka katika kamati ya mazungumzo ya kitaifa kuhusu swala la kuunda upya tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC, hata kabla ya tume ya IEBC na jopo la uteuzi wa makamishna wa tume hiyo kutoa mawasilisho yao ya moja kwa moja kwa kamati hiyo mnamo Ijumaa. Ingawa juhudi za kuunda upya tume ya IEBC zilianza mwezi Februari mwaka huu, mrengo wa Azimio unapendekeza mtazamaji kuwa waweze kuangazia masuala mengine ya mawasilisho yao ya moja kwa moja kwa kamati hiyo mnamo Ijumaa. Taarifa hiyo unaipata na mwanahabari wetu Giverson Maina. Kamati ya mazungumzo ya kitaifa kati ya serikali na upinzani itaanza kusikiza mawasilisho ya moja kwa moja kutoka kwa wadau tofauti kuanzia Ijumaa wiki hii. Na huku kamati hiyo ikijiandaa kwa shughuli hiyo, mgawanyiko umebuka kuhusu kuundwa upya kwa tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC. Shughuli za kuunda upya tume ya IEBC ilianza Februari mwaka huu baada ya Rais William Ruto kuchapisha kwenye gazeti rasmi la serikali jopo la uteuzi linaloongozwa na Dr. Nelson Makanda. Mrengo wa Azimio kwa upande wake umeshikilia kwamba uteuzi huo unafaa kutekelezwa kupitia mchakato wa kisiasa chini ya muungano wa vyama vya kisiasa bungeni. Kamati hiyo ya mazungumzo imekiri kwamba bado haijakubaliana kuhusu swala hilo na hivyo haina uhakika mwelekeo utakaochukuliwa. We don't want the media to walk out of here saying all agreed, because we all know, for example, there's convergence of the need to reconstitute the IEBC. But the how is not been agreed. Wenye viti wawili wa kamati hiyo sasa wamesema wamewalika maafisa wakuu wa IEBC na jopo la uteuzi kuwasilisha maoni yao kwa kamati hiyo. Among those groups that we'll be inviting this Friday is the Secretariat of the IEBC, with the working group on the 2/3 gender rule, the working group as established by the ministry, and the IEBC selection panel as established by statute. We shall be engaging with them beginning this Friday, amongst other groups. Baada ya kukamilika kwa mawasilisho ya wadau yanayotarajiwa kudumu kwa wiki moja, kamati hiyo itajadili mapendekezo yatakayotolewa na mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio kwa lengo la kusuluhisha mgawanyiko uliopo. We shall then sit and now begin that difficult work of being able to bring all those views, those from our side and those from our colleagues' side, and benefiting from the knowledge of other Kenyans, putting them together, and hopefully within the 60 days, at the end of the 60 days that we give ourselves, be able to come up with a report that we have resolved all the issues that we put before us. Kuhusu swala la bei ya mafuta, mrengo wa Azimio umesisitiza kwamba haujaweka kando mjadala kuhusu gharama ya juu ya maisha. The difficult issue of the high cost of living, we will deal with it as an interim measure. How do we look at it? So that, again, I know that there will be probably memoranda that we presented, but these are some of the issues on our side, for example, and we know that Kenya Kwanza
of their list of interim measures. Kamati ya mazungumzo imepea kipaumbele swala kuhusu kuunda upya kwa tume ya uchaguzi na mipaka, huku maafisa wa IEBC wakitarajiwa kuwasilisha maoni yao mbele ya kamati hiyo Ijumaa wiki hii. Giverson Maina, Darubini, katika ukumbi wa Bomas, Nairobi. Na mshukran Giverson kwa ufafanuzi huo. Mtazamaji, tuelekee mahakamani ambapo aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga ameitaka mahakama kutoa maagizo ya kuzuia maafisa wa polisi kumnyanyasa. Akielezea kuhusu masaibu yake mikononi mwa watekaji nyara, Njenga alisema anahofia maisha yake kwani maafisa wa polisi walioficha nyuso zao walimshika mateka kaunti ya Kiambu kabla ya kumwachilia huru jana usiku katika juhudi za kumtatiza kufika mahakamani leo asubuhi. Aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga aliwasili mahakamani leo kwa kikao kabla ya kesi, ambapo ameshtakiwa pamoja na washukiwa wengine wawili kwa madai ya kupatikana na silaha mbalimbali mwezi Machi mwaka huu. Njenga alidai aliachiliwa na watu waliomteka nyara jana usiku katika eneo la Banana, kaunti ya Kiambu, siku ya Jumamosi. Kwa sasa anadai kwamba utekaji nyara huo ulikuwa ukiukaji wa haki zake na jaribio la kuvuruga kesi hiyo. Njenga alidai kuwa baada ya kufungwa macho alipelekwa mahali asikojua na kuhojiwa katika chumba kimoja na watu wanaodai walikuwa maafisa wa polisi. Wale ambao walitushika hiyo wakati si watu ambao hawajulikani, ni wale watu tumekuwa na wao kwa hii kesi. Tunawajua, tunafahamu vizuri, na maswali ni yale ya kesi tu. Tungetaka kuambia Wakenya, kama kesi imepelekwa kotini, ni wajibu wa jaji mwenyewe adili na kesi, si kesi inaenda kuprosecutiwa kwa manyumba. Mawakili wake sasa wanaitaka mahakama kuagiza pewe ulinzi kufuatia kile anachotaja kuwa unyanyasaji. First accused and third accused were again abducted by the police officers. These police officers were wearing boots, concealing their identity. While they were abducting them, they knew that they were supposed to come before you today to answer to the summons. Then they were kept incommunicado for almost 36 hours. They were released yesterday. So we wanted Your Honor to intervene. My learned colleague, Mr. Dewa, will give you more insights about it. But we want this court to intervene to protect the suspects. Hakimu mkuu wa mahakama Makadara Tito Gesora alisema atashughulikia swala hilo ili kuzuia mwingilio wa kesi hiyo. Suffice to say that no one should be treated or subjected to inhuman and degrading treatment. And if at the end of the day it is demonstrated that there was such treatment and it impacted on the due process and the trial, this trial, then it will definitely, you will know that it will definitely count towards what kind of decision I will make. Kwingineko, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ametaka aongezwe muda wa kuzuiliwa kwa mhubiri Paul Mackenzie anahusishwa na matukio ya Shakahola pamoja na washukiwa wenzake 27 kwa siku nyingine 180. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma anadai kuwa licha ya washukiwa kuzuiliwa kwa zaidi ya miezi mitano, maafisa wa polisi bado hawajakamilisha uchunguzi wa vifo vya takriban watu 429 katika msitu wa Shakahola. Polisi wanasema kuwa utaratibu wa kupata matokeo ya uchunguzi msimbojeni kwa miili iliyofukuliwa kutoka msitu huo unagharimu pesa na muda mwingi. Hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Shanzu Yusuf Shikanda atatoa uamuzi kuhusu swala hilo mnamo tarehe 12 mwezi Oktoba. Kuna ofisi ya afisa wa kifungo cha nje wanasema hawajaweza kukamilisha ripoti zao. Wamehoji baadhi yenu na kuna familia zenu zimehojiwa, nafikiri familia 9 kama walivyoeleza. Kwa hiyo wanasema kwamba wanahitaji muda wa mwezi mzima ili kukamilisha ripoti zao. Na wameeleza kwamba kuna baadhi yenu ambao hawataki kutoa taarifa. Kwa hiyo inakuwa vigumu kukamilisha ripoti zao. Michael Mundiga, Darubini. Tuvuke boda mtazamaji, sasa tuelekee Marekani ambapo Rais William Ruto ameratibiwa kuongoza ujumbe wa Kenya kwenye kikao cha 78 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kitakachoandaliwa jijini New York, Marekani.
Na Rais Ruto ambaye kwa sasa yuko Marekani atahudhuria mkutano wa ngazi za juu pembezoni mwa kikao hicho cha kila mwaka kinachotarajiwa kuanza hapo kesho. Rais anatarajiwa kuwasilisha msimamo thabiti kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na masoko ya fedha duniani. Miongoni mwa masuala yanayotarajiwa kupewa kipaumbele ni athari za mabadiliko ya hali ya anga na vita nchini Ukraine, huku zaidi ya viongozi 140 na wawakilishi wa mataifa kutoka pembe zote duniani wakikongamana jijini New York kwa kikao hicho cha 78 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Naam, tutakuwa tunakujuza zaidi. Kwingineko ni kwa zaidi ya 40% ya wanawake walio kwenye ndoa humu nchini wamewahi kupigwa na waume wao. Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2022 kuhusu idadi ya watu na afya, wanawake 4 kati ya 10 pia wamekuwa waathiriwa dhuluma za kijinsia kwa njia moja au nyingine. Waziri wa masuala ya jinsia Aisha Juma amesema wanawake wengi wanateseka kimya kimya kutokana na dhuluma za kijinsia, huku 43% ya wanawake wengine wakishikilia desturi kuwa mwanamke sharti apigwe na mumewe. Utafiti kuhusu idadi ya watu na afya uliofanywa mwaka 2022 unaonesha waziwazi dhuluma za kijinsia zinazoendelea humu nchini. Ripoti hiyo ilifichua takwimu za wanawake ambao wamekumbana na dhuluma za kijinsia kwa njia moja au nyingine. Ni ripoti iliyoonyesha 40% ya wanawake wanaendelea kuteseka kimya huku wakipitia dhuluma za kijinsia, nayo asilimia nyingine 43 ikiamini kwamba mwanamume anafaa kumwadhibu mkewe, taswira ikionyesha dhahiri jinsi hali hiyo inavyozoeleka katika jamii. Every 4 out of 10 married women in Kenya have reported being victims or either of domestic violence or social abuse. Girls and young women, on the other hand, are increasingly facing intimate partner violence, which amounts to domestic violence. Among the rural population, 51% of women and 40% of men agreed that wife beating is justified. Na katika takwimu nyingine za kustaajabisha, ripoti hiyo inaonyesha asilimia 23 ya wasichana wanaozwa kabla ya kufikia umri wa miaka 18, huku kiwango cha wanawake wanaokeketwa kikifikia asilimia 21. Waziri wa jinsia Aisha Juma ametoa wito wa juhudi za pamoja miongoni mwa wadau ili kuwalinda wanawake pamoja na waathiriwa wa dhuluma za kijinsia. Serikali tayari imezindua kanuni za usalama dhidi ya dhuluma za kinyumbani, huku miito ikitolewa kuhusu utekelezwaji wa sheria ya ulinzi wa wanawake dhidi ya dhuluma za kinyumbani ya mwaka 2015. So when we have the laws, we also have to sensitize. I mean, the skit here today showed a policewoman that was a bit insensitive, you know, it was a bit comical. That person who's coming is so aggrieved, is broken. It not only impacts negatively on their physical health, but also on the mental health, and may lead to self-harm, isolation, depression, suicidal attempts, and domestic violence meted on children. The rules emphasize the importance of prevention and early intervention. They underline the need and responsibility by legal duty bearers to handle survivors with compassion. Sheria hizo zitasaidia kulinda pamoja na kuingilia kati pamoja na usaidizi kamili unaotolewa na mashirika na jamii kwa jumla. Sheria hizo pia zinalenga kukabiliana na wanaokiuka na kuendeleza dhuluma hizo. Na katika taarifa tanzia ni kwamba jamaa 6 wa familia moja waliangamia katika nyumba yao kufuatia mkasa wa moto uliozuka usiku katika kijiji cha Tumoek, wadi ya Kunyake, eneo bunge la Kipkelion Magharibi. Chanzo cha moto hakijabainika, ila wanakijiji wanashuku betri ya sola na petroli katika nyumba hiyo huenda vilisababisha moto huo. Juhudi za majirani kuzima moto huo ziligonga mwamba. Haya ndo mabaki ya mkasa wa moto ulioteketeza boma hili. Wanakijiji wa Tumoek wamegubikwa na mshtuko, kilio na simanzi baada ya moto huo kuteketeza mali na jamaa 6 familia moja. Kulingana na walioshuhudia mkasa huo, moto huo haungethibitika kwani ulikuwa mkubwa zaidi.
Kufika hapo tukajaribu kuokoa tukashindwa. Nyumba imechomeka, nyumba yote imeenda chini. Imechomeka kabisa. Tulisikia mayowe, watoto walikuwa wanapiga nduru. Tukakimbia. Tulipofika hapa tukapata moto ilikuwa imejaa sana. Hatukuweza kuokoa hawa. Pale tu moto ilikuwa mwingi sana. Akithibitisha kisa hicho, naibu chifu wa eneo hilo Alice Yegon alilalamikia miundo msingi duni ambao anasema ulilemeza juhudi za kuzima moto huo. Sasa kufika hapa, there is a great challenge in traveling to save the situation. At the same time, as it is raining now, to pass the river is a problem. Hatuna booster. Na tukiwa na booster, itaweza tusaidia tuokoe watu wengine. Mili ya jamaa hao 6 imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya St. Vincent. Isofar, Darubini. Na pole kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kwingineko ni kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anataka kituo cha mafunzo cha bunge kubuni kozi maalum za kusaidia wanahabari wanaoangazia masuala ya bunge kuwa na uelewa mpana kuhusu yanayojiri bungeni. Akizungumza kwenye kikao baina ya uongozi wa bunge na wahariri wa vyombo vya habari mjini Mombasa, Wetangula alisema bunge litashirikiana na vyombo vya habari kutoa mafunzo kwa maripota husika ili kuhakikisha upeperushaji wa habari yakinifu kwa umma. Wetangula alisema vyombo vya habari ni nguzo muhimu ya kueneza habari kuhusu vikao vya bunge, akikariri kwamba bunge limejitolea kulinda haki za wanahabari wanaoangazia shughuli za bunge. If you can have a tailored course, short course, to give some refreshment to journalists who are seconded to the parliament by their media houses. Simple things. What is a petition? What is a question? So that when the public is informed, there is no risk of misinformation. So in Nyandere, you can think of that, bring it to the Parliamentary Service Commission. We will support you to have a budget line to set up a proper media center for you at Parliament. Full with a facility for even your cafeteria. The players in the sector unveiled a team that is actually a working group, a task force. And in the next 6 months, you shall see the proposals that shall be coming from this task force, from this workforce, redefining the entire space of communications, information, and innovation. Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Benki ya Maendeleo barani Afrika itafadhili upanuzi wa reli ya kisasa ya SGR hadi mji wa mpakani wa Malaba. Waziri wa uchukuzi Chumba amesema mradi huo ni miongoni mwa miradi iliyolengwa kwa wekezaji wa kibinafsi. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara. Awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR maarufu 2B kutoka Naivasha hadi Kisumu unakadiriwa kugharimu serikali shilingi bilioni 380. Serikali sasa imesema ufadhili wa reli hiyo uko tayari baada ya mazungumzo yaliyofaulu kati ya serikali na Benki ya Maendeleo barani Afrika. Waziri wa uchukuzi Chumba ameongeza kuwa benki hiyo pia itafadhili ujenzi wa reli hiyo kutoka Kisumu hadi Malaba kwa kima cha shilingi bilioni 122.9. The process of acquiring 500-meter wide corridor on either side of the corridor of development of logistic hubs and industrial parks along the corridor. There is need for development of inland container depots in Moyale, Isiolo and other areas of inland container depot development. There is also need for private sector investment for railway development along the corridor. Kwingineko, uchumi wa Kenya ulikuwa kwa 5.3% kutoka robo ya kwanza ya mwaka huu. Wizara ya Fedha imesema ukuaji huo ulichangiwa na ongezeko la shughuli za kilimo zilizothibiti mfumuko wa bei na kwamba ukuaji huo unatazamiwa kushamiri hadi 5.5% kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Hatimaye serikali imehimizwa kuongeza idadi ya vituo vya kuhifadhia vyakula ili kupunguza visa vya kuharibika kwa mboga zilizochumwa.
Mkurugenzi wa muungano wa kimataifa kuhusu lishe bora Dr. Lawrence Haddad amesema muungano huu utatoa shilingi bilioni 1.5 kuimarisha msururu wa thamani wa mboga ambao utajumuisha ujenzi wa vituo vya barafu ili kuongeza uzalishaji. We want 1 million Kenyans to consume better vegetables, better diets. Vegetables are really key to prevent malnutrition, to have a good life, to give your kids the best nutrition they can possibly get, to help them do well in school. Karibu tena mtazamaji, lakini sasa tuelekee viwanjani ambapo mshindi wa nishani ya fedha duniani Emmanuel Wanyonyi aliandikisha muda wa dakika 1 sekunde 42.80 na kushinda mbio za mita 800 kwa wanaume katika mashindano ya msururu wa Diamond League jijini Oregon, Marekani. Wakati huo mtazamaji, pia bingwa wa dunia katika mbio za mita 10,000 Gadaf Segei wa Ethiopia alivunja rekodi ya dunia mbio za mita 5,000 iliyoandikishwa na Mkenya Faith Kipyegon alipoandikisha fainali ya mbio hizo katika muda wa dakika 14 na sekundi 00.21. Emmanuel Wanyonyi alimpiku bingwa wa dunia Mark Arop wa Canada na kushinda mbio hizo katika muda wa dakika 1 sekunde 44.80. Arop ambaye ni raia wa Canada alimaliza katika nafasi ya pili na Jamal Sedati wa Algeria akaorodheshwa wa 3. The Kenyan is just forging ahead. He takes it 1:42.79. Mkenya mwingine katika mbio hizo Wycliffe Kinyamal alimaliza mbio hizo katika nafasi ya 9. Good pacemakers when you're chasing world record. Wakati huo bingwa wa dunia katika mbio za mita 10,000 Gudestisge wa Ethiopia alivunja rekodi ya dunia ya mbio za mita 5,000 aliyoandikisha Mkenya Faith Kipyegon aliposhinda finali ya mbio hizo katika muda wa dakika 14 na sekunde 00.21 mbele ya Mkenya Beatrice Chebet aliyemaliza katika nafasi ya pili. I think she's just going to miss 14, but she smashes, she pulverizes the world record. Lilian Kasait aliorodheshwa wa 3. As well. And it'll be interesting to see. Katika finali ya mbio za mita 800 kwa kinadada, Athing Mu alimaliza wa kwanza katika muda wa dakika 1 sekunde 54.97. Bingwa wa dunia Mary Moraa alimaliza mbio hizo katika nafasi ya 4. Mo's going to take the win here. It's quick. 1:54.97. Kingo Rimwangi, Darubini Michezo. Na timu ya taifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets hii leo wamekamilisha mazoezi yao kabla ya kuchana ama kuelekea Cameroon kwenye mechi za kufuzu kwa mashindano ya kuwania taji la Afrika barani Afrika mwaka ujao. Starlets itaondoka nchini kuelekea Cameroon hapo kesho wakitumai kunyakua alama zote 3. Wachezaji wa Starlets hii leo walikamilisha mazoezi yao baada ya kuwa kambini kwa wiki 2, kila mmoja akijituma vilivyo kujumuisha kwenye kikosi cha kocha Beldin Odemba. Starlets imeratibiwa kuelekea Cameroon kesho kwa mchuano wa mechi yao ya mkondo wa kwanza ambayo inatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa mjini Douala. Our first hurdle is our match against Cameroon. First leg on 22nd, second leg on 26th. That is the reality that we have right now. If we go past this hurdle, we'll go past all other hurdles. So I'm starting with this one. Then we're pushing it so that it all goes well. If all goes well, then I believe that we shall make more bigger and better steps. Mkumbo wa pili utachezwa mjini Nairobi tarehe 26 Septemba. Iwapo Starlets wataibuka washindi kwa jumla baada ya mikondo hiyo miwili, watamenyana na Gabon au Botswana katika raundi ya pili itakayoandaliwa baina ya Novemba 27 na Disemba 5 mwaka huu. For me naweza sema it's tough. Na tunajua Cameroon si wa rahisi, but for us tumeenda huko, unajua football siku hizi ni game ya 90+. So sisi tunaenda kule, tunapambana, tunacheza venye technical bench yetu ametufunza, then na hope tutatoka na win. Yeah. Tunaelewa Cameroon ni timu kubwa hadi kwa history, lakini pia tuko na history yetu. Tunaenda kama Kenya, timu ya Harambee Starlets,
na tunaenda kupush, atufuatilia hii historia yao. Sisi tunaenda kama sisi, na pia sisi tuongeze kwa historia yetu. Mshindi wa raundi ya pili atafuzu kwa fainali za kombe hilo ambazo zitaandaliwa mwakani nchini Morocco. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo. Mtazamaji, hapo takriban dakika 29 zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, kuashiria kukamilika kwa habari za spoti. Mtazamaji, pia tumekuwa tukikuomba uwasiliane nasi kupitia mitandao ya kijamii, na labda mwenzangu Sarafina, hebu durusu baadhi ya jumbe ambazo umezipata pale. Wapo wengi ambao walikuwa wakitazama ama wakifuatilia habari zetu, akiwemo Chief Inspector Nunda akiwa Karura, Alfred Mtawali akiwa Nairobi, Pius Nkuru akiwa Eldoret, na watu wengi tu ambao walikuwa wakifuatilia taarifa hizi. Na vile vile chumba hili tunayo mahojiano spesheli ya waziri wa vijana, michezo na sanaa, ambaye atakuwa hapa mida ya saa 3. Mtazamaji, ni wakati mzuri sana kuweka serikali kwa ramani, kwa sababu ni ahadi nyingi sana serikali iliweza kutoa wakati wa kampeni, na sasa wakati wa kuchapa kazi kama wanahabari tunafaa kuwaweka kwenye ramani na kujua kweli wanafanya kazi ama tu labda ilikuwa ni ahadi za siasa tu. Bila shaka mtazamaji, iwapo una maswali basi yatume, atakuwa akisoma na vile vile yakiulizwa waziri huyu ambaye ni Ababu na Mwamba. Mtazamaji, pia kumbuka, iwapo kuna taarifa ambayo unahisi imekuguza nafsi na bado unaitaka, tembelea tovuti yetu maridadi kabisa www.kbc.co.ke. Nimekuwa ni msomaji wako Sarafina Robi, mkalimani wa hili amekuwa ni Susan Thuku. Kuwa na jioni njema. Mimi ni Ben Chumba. Kwa heri, uwe na heri, alamsiki. The future is hands-on, and Sensei College is at the front line